Karibu mtazamaji wa Fahari Yetu. Ikiwa ni mwendelezo wa vipindi vya makampuni ya Bahresa, leo hii Fahari Yetu imetembelea katika kiwanda cha kuzalisha maji safi ya kunywa ya uhai yanayozalishwa na Bahresa Food Products Limited. Jina langu ni Rehema Salim. Karibu. Maji ni uhai. Maji safi ni muhimu kwa ajili ya uhai wa viumbe hai vyote duniani. Na hivyo hatuwezi kuishi zaidi ya siku chache bila kupata maji. Umuhimu wa maji ni mkubwa sana kiafya katika kufanikisha kazi mbalimbali mwilini, ikiwemo uyeyushwaji wa chakula, usafirishaji wa virutubishi na ufyonzwaji wa virutubishi mwilini. Mojawapo ya bidhaa inayozalishwa na Bahresa Food Products Limited ni maji ya uhai. Kiwanda hiki kipo chini ya makampuni haya na kinazalisha bidhaa ya maji ya kunywa ya uhai katika ujazo mbalimbali. Sisi kwanza katika kutengeneza bidhaa tunahakikisha kwamba hatu compromise zile standard zetu ambayo sisi tunajiamini kwamba tunatoa bidhaa bora. Kwa hiyo ukitumia neno hilo lazima uweze kujustify katika bidhaa zako. Kwa hiyo kitu cha kwanza tu compromise kwenye quality, na whatever tutachofanya ni kuhakikisha tunaweza kutoa bidhaa nzuri. Kwa hiyo ni process kubwa ambayo tuki identify bidhaa gani inatakiwa izalishwe, na tunatizama wateja wetu na kuhakikisha kuwapa bidhaa nzuri kwa bei nafuu ambayo watu wameizoea. Kati ya chupa ambazo tunazo, tuna chupa ya robo, yani 350 ml, tuna nusu lita, tuna lita moja, tuna lita moja 1.6, tunaita lita moja unusu, tuna lita sita na lita 13. Na katika hizi chupa zote, ile ambayo inauza sana ni 1.6. Alafu inafuatwa na nusu lita na saa zingine lita moja. Faisal Sultani Ahmed, meneja kiwanda cha kuzalisha maji ya uhai, anasema pamoja na majukumu yake ya kusimamia kiwanda hiki, kipaumbele kikubwa ni kuhakikisha kila mteja anapata bidhaa bora na kwa bei nafuu. Sisi kama Bahresa Group tunawapa kipaumbele wateja wetu kwa kuwahakikishia wateja wetu wanapata bidhaa zetu kwa wakati, kwa ubora zaidi na kwa bei nafuu, kwa kufuata sheria zote za nchi kwa kuendesha kiwanda. Naye meneja uzalishaji Ali Nasoro anasema kila anapofika asubuhi anahakikisha anaandaa mpango kazi wa uzalishaji wa maji haya ya uhai. Nafanya production planning kuhakikisha production inaanza kwa muda na inamalizika kwa muda. Another role ni ku liaise with the other departments kufikia malengo yetu. Kuna objectives za kampuni ambazo tunazo, so you have to liaise with other departments managers ili kufikia yale malengo. Upatikanaji wa malighafi si tatizo, kwani malighafi nyingi huandaliwa na kupatikana kwa wakati sahihi. Tukiongelea upande wa preforms, caps, we have our own sister's company. Ni kampuni zetu wenyewe wanakuwa wanatengenezea. Tunayo pia kampuni nyingine inaitwa Omar Packaging ambayo tunanunua kwao in terms of label and shrink wrap. So all the materials tunaitumia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa zetu siko in-house. Ubora na usalama wa chakula ni muhimu sana. Na hapa mkuu wa kitengo cha maabara anatuambia, huku hatua za kuhakiki ubora huo zikiainishwa. Tunahakikisha maji kuanzia kwenye source yanapimwa, hayana vimelea, mpaka yanaenda kwenye matenki yanavyokusanywa na kwenda kwenye reverse osmosis treatment. Tunayatreat vizuri mpaka yanavyokuja kwenye product tank zetu na kupelekwa kwenye line mpaka kuingizwa ndani ya chupa. Kitu gani muhimu katika kuhakikisha bidhaa hii ya maji ya uhai inakuwa salama? Tunapopokea maji kutoka kwa vyanzo vyetu, haya maji tunafanyia analysis kuhakikisha kwamba water treatment imefanyika vizuri, ile process ya water treatment. Manake kuna ile disinfection inafanyika kuhakikisha kwamba hakuna viini vyovyote kwa maji. Alafu kuna ile physical parameters ambazo tunaangalia katika maabara. Alafu kuna chemical analysis kuhakikisha kwamba yale madini kwa maji yako sawa ile inahitajika kwa mtumiaji wa maji yetu. Kwanza kabisa
tunaangalia kiwango cha TDS, tunaangalia appearance of water, how it's look like, na pia tunaangalia temperature ya maji yetu, lakini katika chemical parameter tunaangalia total alkalinity, TDS of total hardness of water, chloride. Maji yanapokuwa katika uchakataji, katika process hile ya kwenda kuyapaka katika vifungashio ambazo ni chupa, tunakuwa tuna utaratibu wa kuchukua kila baada ya muda kuangalia kwamba maji yetu ni salama na ni masafi na yamekidhi viwango vya kampuni, vya nchi na vya kitaifa. Kiwanda hiki kimezalisha ajira zaidi ya 500, huku wanawake nao wakishika nafasi mbalimbali katika uzalishaji, hata katika kuendesha mitambo mbalimbali. Uhai Maji tumeajiri wafanyakazi zaidi ya 500, na katika wafanyakazi wao tumeajiri 70% ni wanaume, 30% ni wanawake. Ila katika hizo 70% zote tuna wale wenzetu ambao ni wa makundi maalum, pia tumewapa nafasi katika sehemu ambazo hazina changamoto kwenye utendaji wa kazi. Wanawake tumewapa kwenye zile kazi ambazo pia hata wanaume wanazifanya, ni forklift drivers, na pia upande wa quality assurance pia tuna wakina mama, na tuna wakina mama hodari kabisa upande wa uzalishaji. Napenda niwape moyo wasichana wadogo zangu, dada zangu, mama zangu, anti zangu, kwamba sayansi sio kwa ajili ya wanaume tu. Sayansi ni kwa ajili ya wote, na inawezekana. Kama sisi tunavyoweza, na wao wataweza. Ndani ya Bahrisa Food Products, usalama nao ni ngao katika kuhakikisha kila jambo linaenda sawa. Umuhimu wake ni kuwa kufuatilia na kuwa simamia wale watendaji. Kwa hiyo ukisimamia vizuri na uongozi wetu unasimamia vizuri, basi ndio maana tunapata mafanikio ya kuwa na ubora wa kampuni. Kwa hapa tuna kitengo cha safety cha kusimamia wafanyakazi wanapokuwa wanapata matatizo, kwamba anapopata tatizo ama jeraha anapewa ile huduma ya awali, huduma ya kwanza. Na akishapata huduma ya kwanza, huwa pia tuna driver ambaye yuko standby kwa ajili ya kumpeleka hospitali kama atakuwa amezurika zaidi. Kwenye kila kazi hakukosi changamoto. Na hapa katika uzalishaji wa maji, changamoto kubwa ni zipi? Delays zinatokea. Kwa mfano, tunataka kuanza production, lazima tuhakikishe TRA inafanya kazi, date coder inafanya kazi, machines inafanya kazi, chiller inafanya kazi zote. Sasa unapata wakati mwingine mashini iko tayari, lakini imefika kwenye labeling machine, hatuwezi kuendelea kama TRA haifanyi kazi. Lazima TRA irekebishwe ndio uweze kuendelea na production. Ndio imekuwa synchronized, huwezi kubypass. Kudili na watu tofauti tofauti, kwa sababu kwenye kiwanda tuna watu wa elimu tofauti, tuna watu wa uelewa tofauti. Kwa hiyo tunapenda kuchukulia kila mtu vile ambavyo alivyo, na kwa kuwa tulimwajiri tunajua changamoto zake ni zipi. Kwa hiyo hatuwezi kutupa shida sana kwenye utendaji wetu wa kila siku. Hata hivyo, watumiaji wa bidhaa hii ya maji wanahakikishiwa usalama wa maji haya. Napenda kuwahakikishia jamii na wateja kwa ujumla kwamba maji yetu ni safi, salama na imekidhi viwango vyote vya kampuni, vya TBS na international kwa ujumla. Wateja wa maji ya Uhai tunawakaribisha sana. Maji yetu yako kwenye ubora na kiwango cha hali ya juu, na ni kweli yana testi vizuri, na ni maji ambayo ni tofauti na maji mengine. Kwa hiyo wajivunie kutumia maji ya Uhai, na yana bei ambayo kila Mtanzania anaweza akatumia. I must say, na lazimika kusema penda Uhai, kunywa Uhai. Uhai yangu na Uhai wangu. My Uhai and our Uhai. So I would love to tell. Ningependa kuambia ujumbe huu, Uhai ni yako. Tafadhali penda Uhai na kunywa Uhai. And drink Uhai. Nini siri ya mafanikio katika kuzalisha maji haya ya Uhai? Ni maji ambayo
tunatengenezwa kwa ubora wa hali ya juu sana, na tunaangazia pia, tunazingatia ule mrejesho ambao wanatupatia. Na kupitia hayo ndio sababu unaona tumeleta chupa mpya ya lita moja nusu 1.6. Tumeleta hiyo chupa mpya sababu tunataka kutue na muonekano mpya wa chupa yetu, na tutazidi tena kufanya ubunifu kwenye maji ya Uhai. Kwa hivyo wao na wasihi kwamba wawe na sisi, waendelee kuangalia kutumia maji yetu. And our relation with customers very strong. Our team, na uhusiano wetu na wao ni mkubwa sana. Timu yetu inawasiliana nao kila wakati. Tuna maelewano mazuri na wateja wetu. Na wao pia wanajua changamoto zetu. Hivyo unaweza kusema uhusiano wa Uhai na wateja ni wa kipekee. I must say it is remarkable. Mojawapo ya jukumu kiwandani hapa ni kuhakikisha mifumo ya biashara inaenda vyema kuanzia kwenye maandalizi mpaka sokoni. Sababu kuu ya uzalishaji upungue au uongezeke hasa inaendana na soko. Soko linapo mahitaji yanapokuwa mengi sokoni na uzalishaji tunaongeza. Lakini sababu kuu ya tunakuwa na milima na mabonde katika mwaka mzima hasa ni hali ya hewa. Wakati wa mvua kidogo soko linashuka. Pia watu wa masoko, watu wa mauzo wanatuma matarajio yao kwamba kwa mwezi huu tutauza kiasi fulani. Hiyo inaenda kwa watu wa uzalishaji, wanapunguza kidogo uzalishaji kutokana na hali ya hewa ilivyo. Ukiona anga huko limechafuka, mvua zinanyesha sana, basi ujue na huku pia tunapunguza pia. Lakini wakati wa joto hasa kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12 pale jua likiwa kali sana, pia na uzalishaji unapanda kwa sababu mahitaji sokoni yanakuwa ni makubwa sana. Kiwanda hiki kinatumia mashine za kisasa na zenye uwezo mkubwa katika kuzalisha maji haya. Tulivyoanza, naweza nikasema kama tumeweza kuwekeza mashine tofauti tofauti. Unajua kila mwaka teknolojia inakuja kubadilika. Tumewekeza mashine mpya na ni teknolojia ya kisasa, na uharibifu wa mashine kwa hizo mashine mpya inakuwa very minor. Kwa sababu ni kujipanga tu in terms of spares, tayari tunakotea tunazo spares hapo za kutumia. Ikitokezea labda mashine imesimama, there's any breakdown, tunao wataalamu humu ndani wana uwezo wa kurekebisha hilo tatizo. Tuna vijana wengi ambao wana nguvu, wana ari ya kuweza kufanya kazi. Tunazidi kuboresha huduma yetu, tunahakikisha maji yetu, ubora wetu sawa uendelee kuwa katika hali ya juu, na tunazidi kuboresha mifumo yetu kwa sababu majukumu yangu mimi kuangalia mifumo, wapi mfumo unapoaya tunaboresha. Na sisi kwamba kama vile binadamu kila siku mambo yanabadilika, tunaendana na nini na mabadiliko ya hali ya halisi ya sokoni panasemaje. Biashara hii imejikita katika masoko mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Yes, we do export. Tunafanya usafirishaji nje ya nchi. Tunasafirisha kwenda Kongo, Rwanda, hivyo ndio tumeanza kusafirisha bidhaa za Uhai kwa hayo masoko mawili. Hata hivyo tunaendelea kuangazia masoko mengine zaidi. Even in other markets also. And our distribution. Tunatuma bidhaa zetu kila mahali. Hata hivyo mikakati ya kumudu ushindani nayo imewekwa, ikiwa ni pamoja na kuzalisha bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. If you ask me in specific how we combat competition, it is through our distribution, through our strong distribution system. We have Ukiniuliza ni kwa namna gani tunapambana na ushindani, ni kupitia mfumo wetu mahiri wa usambazaji. Tuna magari mengi, meli kubwa, nilizungumzia mikokoteni, pikipiki pia, gari kubwa la tani kwa ajili ya usambazaji wa rejareja. Ni kama hivyo, kupitia usambazaji wetu tunasimama imara dhidi ya ushindani. For retail distribution, so like that, I mean through our distribution we stand strong against competition. Lakini pamoja na hayo, mikakati mingine ni kuendelea kuboresha bidhaa kwa kubuni njia mbalimbali za utoaji wa bidhaa hii, kwa kuanzia muonekano wake na hata ujazo wake, lakini pia kutanua wigo. Tunataka kuwa mfano kwa nchi yetu. Unajua Azam imekuwa inapeperusha bendera ya Tanzania
imekuwa symbol ya Tanzania. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaweza kufanya hivyo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sisi mchakato wetu ni kuhakikisha kwamba mwanzo mzigo wetu unawafikia wateja. Kwa hivyo lengo letu kubwa ni kwamba Dar es Salaam maji yetu yapatikane sehemu nyingi, kwa maduka mengi, kwa wateja wengi, na hatimaye kwa watumiaji wa maji yetu. Cha pili ni kuhakikisha kwamba tunawaelewa wateja wetu, tuko karibu na wateja wetu, tunawahudumia kwa njia nzuri, alafu akitupa mrejesho wote ule tunaofanyia kazi. Alafu cha tatu ni kuangalia kwamba tuna usafiri wa kutosha. Kwa hivyo ukiangalia Dar es Salaam siku hizi tuna magari mengi sana, tumeyafanyia branding ya Uhai. Haya magari, baadhi ya haya magari tumeyanunua ni mapya, tumeyanunua mwaka uliopita, na pia kuna magari ambayo tunazidi kuongeza kulingana na soko. Na mwishowe ni bei, ni kuangalia bei. Kiwanda chetu ina tunazalisha masaa 24, sometimes inaenda 7 days a week, inategemea na msimu. Kwa sasa our biggest SKU naweza nikasema inayuza sana ni chupa lita moja na nusu, 1.6 liter. Hiyo inapendwa across everywhere. I feel like kwa sababu wateja wetu wanaangalia value for money, wanapata bidhaa kubwa kwa bei nafuu. The man is one of our highest selling at the moment. Mimi napenda kuambia wateja wetu kwamba waendelee kutuamini. Mazuri mengi yanakuja. I mean, we are lucky enough that we have got very loyal customers across Tanzania. Tuna bahati ya kutosha kuwa na wateja waaminifu Tanzania nzima. Tuna bahati kulikweli. Tukiachana na changamoto, tuna changamoto za msimu, hali ya barabara hapa Dar es Salaam. Ukiachana na changamoto nyinginezo nchini, sio tu Dar es Salaam pekee. Wateja wetu ni waaminifu na wanapenda kweli kuuza bidhaa zetu, na uhusiano wetu na wao ni mkubwa sana. Customers, they are very loyal. And to my customers, those who are... Kwa wateja wangu na wale wanaouza bidhaa zetu, napenda kuambia tafadhali tusaidiane, tuwahudumie vyema zaidi. Us to serve you better. Baada ya maji kuchujwa, kuna line inaleta kwenye machine. Kwenye machine kuna sehemu ambayo kuna kuwa na preforms. Preform ni chupa ambazo hazijakamilika. Zinaingizwa kwenye preform tipa. Kuna sehemu ambayo inaitwa preform tipa, ndo zinawekwa zile preform. Ni machine zinamwaga kwenye hopper. Then zinasafirishwa kwenye rail, kupelekwa kwenye blow molder. Pale kwenye rail, kabla hazijaingia kwenye blow molder, kuna sehemu wanaita prejet. Pale prejet, kazi yake kunakuwa na ionized air na kunakuwa na pressure ama vacuum pressure kuondoa uchafu ambao uko kwenye preform, na ile ionized air ni kwa sababu ya kusterilize zile preform. Zile preform zikishaingia kwenye blow molder, kunakuwa na tunnel, oven tunnel, ambayo ina cavities kama 260 hivi. Zinashikwa na mandrill wakati zinafanywa rotation, kunakuwa na preheating temperature, alafu kunakuwa na final heating temperature. Sababu ya kufanya vile ni kwa sababu ya kuiweka iwe tayari kwa stage inayofuata ya blowing. Ikishatoka pale kwenye oven tunnel, inaingia kwenye blowing stations. Kwenye blowing stations pale inatakiwa ifanyiwe pre-blowing, ambao kunakuwa na pressure kama ya 9 bar ya pre-blowing. Alafu nakuwa na intermediate blowing ya pressure kama 13. Alafu na final blowing ambao inakuwa na pressure kama ya 27 hivi. Then wakati pale inafanyiwa blowing, at the same time kunakuwa na stretching. Kunafanyika stretching and blowing at the same time. Kwa hiyo chupa inapotoka pale inakuwa tayari ni chupa. Ile preform imeingia kama preform, lakini ikitoka pale kwenye ile machine ya blowing station inakuwa kama chupa. Mbele kunakuwa na filling valves. Inapeleka signal kwenye filling valve kuonyesha chupa imepita hapa, kwa hiyo inaingiza maji kwenye chupa.
inaingiza maji kwenye chupa, kunakuwa na rotation pale, filling valves kwa kama 80 hivi. Kwa hiyo zinapita pale, na speed ya machine inategemea, like hii speed ya machine ambayo nakuelezea ina speed karibu 36. Ikitoka pale kunakuwa na sensor nyingine, inaonyesha kuwa chupa imeshajaa maji. Ile signal inapeleka kwa kapa, vifiniko, inatoa kifiniko, chupa ndio imefika hapo, inafinika. Checkmate machine kazi yake ni kuangalia chupa ambayo haija pata ujazo mzuri, ambao kuna ujazo ambao tunahitaji ufikiwe. Sasa kama haujafikiwa ule ujazo, uko chini ama ni underfill, au chupa haina kifiniko, basi ile checkmate inapiga ile chupa pembeni, inakuwa imekataliwa, haiendi kwenye next stage katika process nyingine. Baada ya hapo, chupa zitatoka, zitakwenda kwenye mashine nyingine kwa ajili ya kufanyiwa labeling, kuchapwa label ya product, kama ni Uhai, ni Coastal Aviation Special Order, sawa, eh? Itafanyiwa labeling. After that, mbele kunakuwa na date coding. Unafanya date coding ambayo imekuwa synchronized na TRA machine. Inapita pale kwenye date coder, inapiga tarehe, imezalishwa tarehe fulani, muda fulani, na ni line namba gani, itakuonyesha pale. Baada ya pale itaingia kwenye mashine nyingine ambayo ni packer au packing machine. Pale kwenye packing machine, chupa zitawekwa kama ni 6-6, nategemea na mashine gani, lakini kwa hii mashine ambayo naelezea inakuwa na chupa 6. Zinajipanga chupa 6, zinafanywa packing au nafanywa wrapping na shrink wrap. Inapita kwenye tunnel, inaunguzwa vizuri, then baada ya hapo zinakwenda kufanyiwa palletizing. Palletizing ndio mwisho hapo, kuna watu ambao wanapanga kwa ajili ya kupeleka dispatch. Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa, tunaangalia ni nani ambaye mfano wa kuigwa katika siku hii ya leo. Hebu tuangalie. Na leo katika mfano wa kuigwa tunaye Salim Azizi, ambaye yeye ni afisa mtendaji mkuu wa Bahresa Food Products, na hapa anatupa siri ya mafanikio. Kwanza kabisa ni jitihada. Jitihada, kwa sababu hata unaweza ukaona elimu, lakini bila jitihada inakuwa ina thamani. Na kuwa mvumilivu, inawezekana ukapata nafasi kubwa katika muda mchache wa kufanya kazi, na wengine wanaweza wakaja wakachupukiza baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo ni kujitahidi, kuwa na vision. Mfano, uwezi ukawa kwenye nafasi kubwa kama wewe mwenyewe huja visualize kwamba mimi nataka kuwa kwenye nafasi kubwa. Kwa hiyo mimi tangu mdogo nilikuwa na imani hiyo, na hata hapa nilipofika na imani naweza nikafika juu zaidi. Kwa hiyo ni ile ndio inakuwa ina, ukiamka asubuhi inakupa motivation ya kwamba kuhakikisha ukienda kazini unafanya jitihada kubwa, na uwe mfano wa ule uchapakazi, kwa hiyo watu wakuone unaingia kazini, watu wakuone unatatua matatizo, unaenda beyond ile muda wa kazi. Na kujiongeza mwenyewe, sio unachofanya ndo ina maana huwezi kutoa maarifa mengine. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mchango wako unazidi kuonekana kila siku utakwenda kazini. Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa tukiangalia uzalishaji wa maji safi na salama ya kunywa ya Uhai yanayozalishwa na Bahresa Food Products Limited. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea Fahari Yetu, jina langu ni Rehema Salim. Shukran, naendelea kuangalia Fahari Yetu.